nasema mwanao anaenda lesi afu nilikukanyagia mwanangu yule mwanao yupo sasa. Yuko lesi ba mdogo yani naongea naye oa vipi Kimboi kimya ananiangalia tu anaona mimi sana mla maonyesho ninavyokuambia. Sema yule angechelewa yule. Ningemvuruga yule. Wewe mbona zalao hivyo? Kani cha vurugu gani? Na challenge wapi? Ukimpiga mwalimu wako utapata lana. Msifi ana nyama. Baba wewe atai. Nimeitikia wito wako masi. Na ngapi mkambia simfuatilie. Wewe atai. Mwana yule ana mafigo yake. Anakuchanganya miguu, anakuchanganya miguu. Siku siku anakuvunja shingo. Na surprise atakamfanyia. Surprise gani hiyo mama? Anataka kama ukipigwa kipigo cha moto. Poza na mafuta ya mboso. Mazoezi sasa hivi sina kabisa. Mazoezi kitu gani? Sasa hivi hamna ile kupigana naye na bitu ite mahali yeni. My helicopter. Jeshi la nini Al-Qaeda Al-Khabib. Bado unitetea, yani una sasa cha kunitetea. Kwani kwa na ugonzi? Sasa mimi chakula nduki. Kazi na wapagawe baba. Mimi nataka nikujaribu kwanza unaweza? Mimi najua jinsi gani ya kumshika, kumkamata, kumshika masikio. Sina resi kabisa huo. Shika. Haya chukua. Kula mikwaji. Mikwaji. Mnyumia mtu watani sana.